Hii ni Kigoma na hii ni barabara ya Rumumba, lakini ukielekea mkono wangu nasema kaskazini kwangu, unaelekea Manyovu Kasulu. Lakini hii ndio ujiji yenyewe ambayo wanasema Kigoma ndio imetokea ujiji. Mimi ni Cyprian Sofanius, niko na watu wengi sana hapa ambao wanaisubiri timu yao ya Mashujaa ambayo imeubika na ushindi wa goli moja kwa bila dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Lakini ikumbukwe kwamba Mashujaa ameshinda mabao matatu kwa moja katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika ambako ni nyumbani. Sasa hizi tunaisubiria timu yetu tuweze kufanya paredi kubwa katika uwanja wa Mwanga Community Center. Niko na watu hapa watazungumza, atajitambulisha, atasema ni nani, lakini mwisho wa siku atatuambia yeye anajisikiaje timu hii ya Mashujaa kupanda ligi kuu baada ya muda mrefu Kigoma kutokuwa na timu kwenye ligi kuu. Brother, unaitwa nani? Naitwa Juma Shein Bakari. Juma Shein Bakari. Timu imepanda ligi kuu sasa. Kuna wauza karanga, kuna watu wanauza mihogo, kuna bodaboda, kuna bajaji. Ni mafanikio gani ambayo watu wanaweza akapata au ni impact gani zitakuja baada ya timu yetu ya Mashujaa kupanda ligi kuu kwa wewe unavyodhani? Faida itakuwepo kubwa tu kwa sababu kama hiyo wafanya biashara wadogo wadogo, wauza karanga na wengineo ambao kumba ni mama ntilie, kwa upande wa timu za zile za nyumbani ambapo kwamba watakuja, kutakuwa kuna mazingira ya huduma baadhi zitaongezeka. Kwa hiyo ni faida kwa upande wetu sisi wana Kigoma, ni faida, naweza nikasema hivyo. Anasema yeye ni faida kwa upande wa watu wa Kigoma, watafaidika na vitu vingi sana. Lakini kuna, ngoja nikuulize swali kidogo, kuna ule Simba na Uyanga, yani Mashujaa akiwa anacheza na Mbeya City wote tuko Mashujaa, lakini mwisho wa siku Simba akija wote tunamgeuka Mashujaa, tunaenda wote Simba. Wewe kwako imekaaje? Unajua huo ni upenzi wa asili sana, kwa sababu mtu hawezi kuacha asili kwa kuangalia mazingira ya hichi ambacho kwamba kipo, kwa sababu huwezi kumtoa mtu kwenye asili yake. Mimi mwenyewe binafsi ni mwana Simba. Yep. Itakapokuja Simba na Mashujaa kucheza, kiukweli nitakuwa na wakati mgumu, kwa sababu tunaangalia asili ya nilikotoka. Ila kiukweli ni furaha sana, na tunajisikia faraja Kigoma kupata uwasilisho wa timu kwa upande wa ligi kuu. Tunashukuru sana, yaani tunajihisi ni faraja kwa upande wetu. Sasa neno la mwisho kwa wana Kigoma, unawaambia nini wana Kigoma sasa kuelekea paredi ya leo? Maana leo kuna waka, of course, yani leo kuna waka, umeona pamechangamka sana pale Mwanga Community Center pale, watu muziki umeandaliwa. Unawaambia nini sasa wana Kigoma kuhusu timu yao ya Mashujaa? Uzalendo kwanza, tuipokee timu, tushaipokea timu, tuweke kidogo Simba pembeni, tuweke kidogo Uyanga pembeni ili tufarijike kwa pamoja. Shukrani sana. Kuna brother hapa. Lazima tuongee naye. Najua na mambo mengi ya kusema, kwa sababu alipokuja tu nikaona umeona kama mtu wa sports sana huyu. Brother, Mashujaa imepanda ligi kuu, si ndio? Na ni timu yetu ya nyumbani, ni timu ambayo tulikuwa tunaipenda sana. Ipande baada ya miaka mingi sana tuna ligi kuu, timu ya ligi kuu. Sasa tumepandisha Mashujaa. Kwa upande wako wewe kama kijana, kuna watu bodaboda, kuna bajaji, wanapata impact gani? Yani unakuta mtu wanatoka pale wanaweka kwenye kituo, anapata labda abiria wawili, lakini siku Simba akija au Yanga au Mbeya City, watu wanachukua bajaji hata kwa 5000 waenda uwanjani. Kwa upande wako imekaaje kiuchumi zaidi baada ya Mashujaa kupanda ligi kuu? Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ligi yetu ya Kigoma, Mashujaa kupanda daraja, kuwania nafasi ya ligi kuu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kwa tunakibigania zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20 kitu kitokee. Kwa hiyo tumeomba dua na kimetokea. Kwa hiyo kwetu si ni furaha kwa upande wa Kigoma kuleta timu kubwa kubwa kwa upande wetu Kigoma. Italeta chachu ya biashara kwa wana Kigoma, ukiwa unauza samaki, dagaa, abilia, bodaboda, italeta impact kubwa sana katika mji wetu wa Kigoma. Tunatarajia kuona mechi nyingi za Premier zikija kucheza katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa mimi niombe kama fursa wadau wa Kigoma, baada ya mechi kwa zinachezwa, iwe kama fursa kwa biashara yetu hapa Kigoma. Kwa mimi niombe kwa wana Kigoma wote kwa kushiriki katika kufanya biashara pale, iwe kama fursa kwao. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, bali napenda tu waweze kupambania tuweze kufika mbali zaidi, timu yetu ya Kigoma Mashujaa. Na, yangu ni hayo. Na sasa leo kuna paredi kubwa sana pale Mwanga Community Center uwanjani. Unawaambia nini watu wa Kigoma wajitokeze kivipi, kwa sababu leo hii siku inaweza isijirudie tena? Shughuli yetu wanaijua, baadhi ya mikoa wanaijua. Yaani wakianza Paranja wanalijua. Yaani wataona. Nadhani kwa ambao watakuwa kwa mbali na watakaoona chikipini waweze kusogea, kwa sababu muda ndio huu.
Umeona, kwa sababu baada ya dakika ya jioni jioni kama saa 12 tutakuwa kuna parade la hatari. Kwa hiyo wewe uko mbali ambao unaona kitu kinaendelea katika tasnia ya burudani hapa waandishi wa habari, ndikiwa ujione, ufike mapema uweze kuona parade la kimataifa haijawahi kutokea Kigoma. Na wana Kigoma tunajikubali. Umeona? Ni vitu ambavyo vinatokea. Mikoa nadhani wanaelewa. Kwa mimi yangu ni hayo. Okay, shukrani sana. Huyu alikuwa ni mmoja wapo ya watu ambao wako Kigoma, pia ni kijana. Sema hujasema jina lako. Kwa majina naitwa Ahmed Juma, natokea ni mkazi wa Kigoma na pia ni mwana sport. Napenda sana mpira, napenda sana muziki, lakini mimi naamini tutafika mbali. Yangu ni hayo ndugu yangu. Asante sana, asante sana. Na hii ndio ile niliyokuambia kwamba ni parade kubwa ambayo inaenda kufanyika mida fulani hivi ya jioni katika uwanja wa Mwanga Community Center. Mimi ni Cyprian Sofanius.